kuwa na presi ni kufuata kale kajengiri shasha ukuwa wakifia tuwa marasansi. Na duniani amewacho kuropandwa chini kisha wa maliza kana hodha kisha chakibe nyambani sasa karikuja kupita juu ya lile meli la wanaprisi. Wanaprisi wakaanza kuitisha marine. Ya tafadhali tuleteeni marine, tuleteeni marine, tunafuata kaka jangili. Lakini jangili alicheki, nyinyi munanifuata ye, nyinyi nyinyi hamunino, mimi sifuatagwi. Na ili waogope na waache kukafuata kara kagaidi, kagaidi kaliamua kuwakuta. Cheki, kagaidi kaliamua kuwakuta. Tazama. Ala, mwanzo wanamfyatulia marasasi. Mimi ni shitongle, mimi ni wazimu, mimi ni shaitani, mimi ni hatari kubwa korpito na wao. Kumanino ashalala. Hawa sasa kai kai, eno niko mame, eno niko mame. Kufumba na kufumbua macho, jangili amehepa. Madam Luke or in vain. Gaidi amehepa nani? Sasa ni ambulance kuja kuchukua watu ambao wameumia. Kati ya wale walichukuliwa wakuwa wa kwanza kabisa hapa basi Arasha Kapare ni kuweko kale kama nzikitu hapa basi singing bibi yake Donien. Lakini sasa ajabu ni kuwa Donien is a fugitive on the run. Amewekiwa wanted na wanapolisi huku wakiamini yeye na huyu jangili kwa jina la Fong ya Sao wanafanya kazi pamoja. Lakini Donien anipigia manze mwashiria na kumwambia sikiza. Naomba msamaha juu sikuwahi kukuambia namjua huyu gaidi. Yeah. Lakini huyu gaidi si ati tuliongea naye mambo ya urafiki. Aliniitisha challenge.